Nelayan yang nak kira demo itu, na na tafasi terhadap aku mohori lah, dibo era lega kui gira, era lega kui gira niki. Nono yang lagi dia lagi nombor tukar teri Patrick, nombor tukar teri Mwangi Sakayo. Kau juga kaya mula di me, na buik kau udah mega. Na you mudi kaya ni dia udah mega ni, wana udah mega. Oh ya tukar aku mesia, lega kini ramu nosho. Ya tigo, puri tua hona, na ini tua hona, tua hona. Na tono ni tuku faga mahoya, mana ni muno, muno ma puri bote. Ona tuwa mwita, mwita kira kwekate ya? Mwita kira mwuka, nane tuko uka oroha ha. Alamata nga korona tigiti, tumane hile kwa dikinya anjire. Eti guo, tuike mahoya, fululimi hito mwone. Habitha tihega? Asante sana. Karibu mchugaji. Thank you, natana vye mwaliko mina mwaja. Wana asiwe sana. Mwaliko mina mwaja tunaharabi. Wake Korea Blue Spring kutoka Amekira. Ya korekia, wakakanina. Na mwagatikira kumudhira. Na mumuhe besha Mbwaleke wakati kwa kona kia gai Gaya kula adhime na wikema udumeha Mwote kena mamogoka Namu na idha Neguwa kwa gai Akulimwa ito mwadha ni yakumiyo Mwagwa waka mwariko mina mwaja Nadetuwa jetye kanida Nadetuwa kite kanida mune ni mbono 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 Weha kuweko inga na nyobeno Kongo tuti Kongo tuti yetye orohanini Kuhakaragi na mwikira isisio Hale ya prospering, mwariko mina mwaja, mwaka mtu nyitelele, okele wenda kena tuma akena. Gai ya mwala adime. Amen. Tupige makofi mazuri, kaole na mwadumani na roho wega. Yukona mtugateli sige wawiri, mtugateli ibu, na abugata sode si haha, nekona mwagaithia kanitha, kwa mwadha nyawo mwadhi, kiungana ugeke, kukone kona mwakuhirelie, mwagaithanie, ibu kwa na origie, nikuwa wikira na rweparo wa gotura wa kuna dikwa imakuwa. Naruka yone kuka, gai! Hau no hat, cuma kan? Gay, mana sesana?